Now, when my ordination was about my consecration, kuna kasichana kalinisemea poem na haka kuletwa. Sasa nimeambiwa na Joroge James kameletwa leo. Kako wapi? Mama yake, I think anaitwa Anne. Where is that girl? That beautiful girl. Kako wapi? Kuja, kuja kasichana. Kaka kaugire poem kakugate, romia ibishofu wega, JCM edhie, na bere oka kairetu. Era hau he matawa. Sasa kuja unisalimie. Na wake na wapi mama yake? Si ukuje hapa. How are you? Uko poa? Ugira kunywa kinya thogithia na Nairobi maina ine. Anga kasichana nilisema kaletwe hapa. Ndio nikapea zawadi. Kwa sababu ukiona mtoto na ni wa kutoka mbali anakuongelelea, that means love has extended that far. Oka no wasi yande kana ka kogi u ta gaithia ndo aya umere witagwa atia na mumete ku uko wa wono ru rono mathani agocho mathani agocho JCM ni jitagwa na nyumete flyover flyover mudomaga kanitha ku Tudoma kanitha wa full gospel. Full gospel. Uyu amenye ireko. Tuma kanitha no nginya twirorere service yanyu o Sunday. Na mutigio kage hugu tondu. Tamunegere augeta gwata na uge poem yo wone thaa ici maundu makihanika. Morega. Mwathani agocho. Amaritwa jeta gwa Sara Wanjiru. Kuma Full Gospel Churches of Kenya, Maumu LCA, Flyover, Rungu rwa Pastor Mohia. Na dena irefeta. Mugeni wito agete ya Bishop Kiengei, Adhikafu, Ahujia, na ageni ito ade. Ne mwana kuma Flyover, ehariri yako mugere irefeta, reta huo, kojai mohujia wega, JCM ndiye na mbere. Kikereria. Nedoka haha, ni mwaigwa nedoka. Doka de mukenyu. Eni gethekaga ciana ni ire wana, no ni ndire na wana. Doka kurehe tauro, ni tuciarĩirwo kana. Kũnja mwana wega, JCM ndakaigwe. Tiga ikori ya mwaneha ne Bishop Ben. Tomoko jawega, JCM dakaigwe heho. Tomo ubere na thayo, wathe kio tweke goi, koja mohu jawega, JCM medhe nabe. Bishop Ben, nidaoka korewe, menyatere, ona nyogi negi maraga. Leo ne wane o mothegi otugate JCM. Nyita mothegi wega ohotani ni wa Jehova. Koja mohujia wega JCM edhe na bere. Bishop Ben, reke mothegi waku weina morage goro ili anyinamu urazima nage ohona nagia na doge tigere. We umererie, wathie we wiki, ni oko hoto, viena jeso, na ni oko toria. Koja mohutia wega, JCM medhe na bele. Bishop Ben, we adore fudi wa mahiga, kana wa bao, kana wa guo. Wewe fudi wa waka goro shia romereria ya na motirereri wa goro iri anyinamu. Wewe omereria na neogotoria. Koja mohutia wega, JCM edhe na bere. Mahiga ne megwa ikio, ona guru guhe, norere, reke mehetwa yaku, etu ekego, ya kwe gita mahiga.
ona waha kwa doro, reke kere kanero getweke gatauro, gakwe ura doro. Higa mato, romia mehetwa na niogo toria. Koja mohutia wega, jaisia medena bere. Nege migu gae, kana nekorera. Dare rae, gokirio no, na kuogo zekae, sogo zekanau. Nenye moko jera, kioria yeke, no kojo keria. Kana motige, todona nyemura eoria tanie. Maguta mayae, mua moni reku. Ogeo yoze, mua woni reku. Wedani, otarani, na otugato yoze, mua woni reku. Adoa gai, kojamo hujia wega, JCM edhi. Na todomuthenya tiwakwa, nedarekia. No momenya tere, diuma na wana. Rekene gere mohuja tauro, nenye momenye mogo ikatea. Tigwa inawega, no atere, kojai mohujia wega, JCM edhi na gwe. Wow, wow. Celebrate her in a big way. Wow, guy. What the hell are you? Nedare hero, what have you talked about? Sarah Ajiro. Wajiro, what the hell are Sirigi Geneg? Sirigi Maganame. Kuwe da woto madere ne kina ni wonyuma mokenu na dakula gweomia mwe oi gwa bekane goka unyedete na hinyogwo tika mudu atereragira mutumia ni no ngurere ukajugagira ogwo twitoro gukunje wega tukaigwe thank you so much anasomeanga wapi athomagira ku oka athomagira ku Nuka, ukatu, we umie. Niku tuikara gogo, hapa ndu nakatanga vitungu. Adho magirako. Tika ikorela, nime kodelia. Sasa ni nini unawa. Ude umiri. Pira najikausha, wacheni kumusanifaya nilie. Nani makosa bishop kulilishwa na mtoto kama huyu. Kuja hapa. Udho magirako. Ugana hinya uthomagira ku Kinangop Winister Kinangop Winister Winister we class K grade 6 oka ha ka uthomagira kinang na muri baba na muri baba como nene eko Dire. Mito ana wena tuigana. Ina tuire. Na duri muthuri. We ari haga bia sigana sukuru. Girida dato tamu. Eh? Ni ari hite sukuru. Asa dari hite. Ena dire. E ena. Wa bia sigana. 25. Girigire na matano. Narua this term. Aradi exam. Leure. Mwanoyo kumada ishine ni kudho omithia. Tue term ke? Tue term tu? Haya. Nata e grade, we grade? Six. Tika kurira. Egiri ema idhori natie kurira. Ogo tuko tam? Tam tu. Tam tu na akona deni ya 2500. Tam three. Inakuja. Plus six inakuja. 85.
Sasa ndio aende junior high. Sidio? Si from grade 6 unaenda junior high? Canada haitia. Si anaenda junior high sasa, sidio? Bas. Sasa mimi nitakusomesha. Hmm? Primary umalize na tuende secondary. Sidio? Na ukimaliza secondary JCM tutakuwa already tuko na college ama university. Sidio? Si litabiriwa hapa Ijumaa. Eh? So mimi nitakulipia school fees yako yote. Hii ni pesa yangu. Hii ni mimi naenda kukunywa chai. Sawa? Si ni mimi umeletea? Haya, dongo. Ukoke ya details ya mtumio huyo na basi yake si adhimo. Shukuru. Wewe na kulihaga shukuru. Uriye muhothi wa kanitheno. Wa kanitheno ya thira wira pastor wa furua hewira. No waigua. Wewe ni kiweka kama maishaini. Uka. Ni kiweka kama maishaini. Tomeire kothi ya saruni. Na ni ure saruni. Asa kwa dha ishi dire dare na yo ngia ba. Ndio ni kiweka kama dha ishi. Utaka irio ku si asi yana siaku. Nitago ni andu muci kwa oga moha. Ukidagira andu kwa muci. Eh. Eh. Eko jamwas. Ukaiha. Kaide mwonie irima ya kirathimo. Eh? Ka areas. Na ikalita hau na makuwa mana iji. Si mpigie chairman wa ordination makofi. Si Elias alifanya kazi mzuri. Ordination hatuna deni ya mtu hata shilingi. Na ni kazi ya huyu mungwana. Ukaya. Direda muda idhie. How flyover how. Wikiraka flyover kana how magumu. Hau magumu. Dhaisi okito kwa kasaruni ugeiga. Igeiga hau center. No wende. E no nyede. Ugea na haku. E no nyede. Nyoba ne biashiga na kukobra na uhanyi. Ya kwa kasaruni. Girinya. Girinya tu. Jamwas. Inyumu kata kidosi ya saruni. Moko heki naki. Uyo damu ita ahe dryer. Na bruwa. Ita kwa okay. Kirai. Ita kwa okay. Oh, blow dry. Kageoe. Nye nyomitha kiyoko. We, ohe dryer. Na blow dry. Goja. Oka. Ka Elias. Semea hapa. We are changing a life. For the first time as a bishop. Eh? Nitapeana blow dry na dryer. Jamwas amesema atapeana kila kitu. Wacha ajiseme. Nitasimamia hiyo project to make sure imeisha. Elias amesema atapeana dryer na blow dry na asimamie hiyo salon tuachilie baka iko na jina na ni mimi nitakuja kuifungua. Ukaiha. Huyu ni mzee na mke wake. Ukitaka kununua vitu za beauty at a cheap price, hawa ni wholesalers. Wanaitwa the Jamwas. Otoreka ya tora wa muoyo. Mukuheana kitutaidhie mtumio huyu. Praise the Lord Church. Leo ndo wage teo kia bishovu ito. Mtumio huyu. Ako wakagu ito dukaine. Eke shopping. Ya saruni huyu yake yodhe. Kinyamaguta ma koruta wera na mo. Basi. No mutia dagia juire. Asha, juire tu tia dagia. Mutia dagia juire. Asha. Mofam. Oka. Niti yada wekio doge. Yada wekio haha. Juire siya bere, siya mutumio siya weira. Uheane na wone dogo kuwa. Oka. Oka idhani haha. Oka. Pedia mwana. Mwana otari idhani wito. Naru ithe no kwarero rero ngai ni mate ithika. Ya kwirire utige kumaka. Mwathani ni agoka gukurathima. Ya kwirire utige kumaka. Mwathani
ni ni agoka gukurathima eke ngwire ri no ko ba no ko ba vwarorete yo ngoi ni mateithiko adakwa no kuona thimu thutha thiko igire ni akwirwo ni muronire wega akoragwo ku we ni bo muwi o akwa Eldoret no akiona munene Bwana asifiwe JCM. Mwathani agocwo. Na tuthiete wega. Nie ndetwo haha ngure njuiri. No ndoria atiriri ni nguiguite twana ni twiri. Tu. Kau kagegeku. Mathomaga noyu. Guest last ki. PP1. Kau kari hama na meri. PP1 da ngire hato. Kari haga ngiri ithatu. Kaunani doya dehire ginya form 4 wow ah yogwa mova auga de kwenda maundu ma juire oya kana kau agugatwara ginya form 4 kauge pp1 liuri no ahe odraya no ahe bro dry and why you do see the saruni si odikwa jamwas ne tukwe na bati yaku after this ukaha uraigwa tariki gitigarite saruni ikorwo iho niki na ki gitigarite waigwa no cosmetic no cos ne sio icio urathikwa ya ne sio sigo tigarite saruni ne akireka etokira ikirega gwika u siere na juire ne moko mo juire bas wa heo ginya juire kirai no uthambiria ndukia musi kirai no have ukanda mamu he kirai ni ukumuhe kirai na giti niguo ni ukuhe okirai kirai ya kuina mo e ti adagi oku ateko si adagi oku motidwa ah mwesimu wa karori wa kindu gitagwo perfume o'clock ni amuhe giri ithano koi duri undu guteithia mutumia onawe okoragwo na maundu ma saruni duri undu ona umwe wiikarithite uta mundu karwara murirwo we duri undu guteithia mutumia ona umwe nawe ndiraga na maundu ma saruni ukirite hau like wo guteithia mutumia we mate rutai mundu umwe thina ini thina ucio weke atia we ona umuthe na ndikuhunjia ithe ndiahunjia. This is a full sermon. I'm not preaching today. It is a celebration day. Oka, where is my microphone? Oka. Francis Wakuku, Ngai akurathime. Niongerera ngiri igiri. Praise God, church. Amen. Ningimuria kana no wende kumenya gutuma wigi nigetha ndimutumire mundu kumonia gutumendagie. Ni uyu gutuma wigi. No wende kumenya. No wende. Nego guthomithia furi na nguhe njwiri cia kwanjiriria na nguthomithia ne ora ngayokaga nani anaandika no urandika oh ndungwe how good koini amuhe kothi ya gutuma wigi na amuhe cia kwambiriria sara rugama rugama uyu ndiye mtu wa pili kufanya harusi kwa hii kanisa niye nilichikanisha wakiwa wa pili na bwana yake huyo ako hapa anaitwa Mika na wao wamepeana shilingi 10,000 Ngai akurathime sana na ndukanone uru niguo uye no ahutio Ngai nake ma ni arehe ngiri Ngai akurathime bas nie mwenyewe ka mbeca ici ndakuhe icio waheo ni ashirika hura mondo icio ni ngiri ithatu wa PP1 e university rego nie nani kenda uko na besa ici hari besa ici uthi urihe balance na tamthiri yoyo uyima ina muthuri uyuma kai akurathi mejeroga no watumirwo icio kino watumirwo sia sara watumirao oditum dotumete oka ma gaya kurathi muthuri endagia cuma nie ni njo ya shirika kwa muthuri endagia cuma kuria kirinyaga rundu
na no waka nitheno o naka ni muteti muhiu muno etago jeri waka higa kuma kura gwito nyandarwa oni acio angi nambe yo yo ke osia tu mesithie muone namba hau uka kana namba dieda kwa bakoyana namba yake ithe ndire na itumisi yakwa eni tigasabaze namba yake for now auta kugio muno na kuginya kumirirwo furai no umirirwo kira hau roge eno na baya ke duthome haha ni raisi dikon do ade kage hau jroge ni na baya ko maka ne thimwe ria yoka akiri kitie jroge do ade ke ga hau kianda uma ino kanitha ya do 80 ade ka hau kianda jroge ka ta jetakiri ga thiru do ade ke hau kianda kira kira ri wonegere uri amwene uri gwata githimu kya goro nukagi ataki wa rutaira na kio sawa haya ke wakahiga haya uka twarekanira uthie uri hiyo yo balance no murihire term 3 besa icho ingi uthi uri he deposit ya nyumba no hakithie rangi sawa ithwe tuoka naya oguo mari kurehe indo matro donaria ukauge auge e kamero kanini njoroge from United Kingdom amepeana 1,500 wakahiga amepeana 1,500 amepeana our professor George 5,000 kutoka Milestone Institute. Bas. Besa isi siedhi muine akureu. Ndi wina bia siya kuthi kure hanyoba. Kwa hakithi ya ragi na wethe nyoba hadu hega. Hadu he nadu. Nida kuhe niye siya kwa. Iheo ine siya kwa siya kiamuro. Iheo siya ordination. Titi mwadhi waya. Isi ne iheo siya kwa siya consecration. 50,000. Maisha maku ni mekata? Maisha maku? Otuike mutumia mwela. Mweshimi wa solo, kuma majimazuri mumbeles ward, ni hatu magirigiri. Esa wakada li sawa? Redaga isiana sianyuega. Na muona siena keheo, musita idiriria. Haleo hado sika ekata? Sika mokiria. Nita mwana wako di muhoere. Matron, uka. Uye, pole. Bwana sifiwe. Haya, nanyiri udero, dumogo lile. Mojira ki? Kira yako inamo. Kira yake ule ukire eto nagite. Na nego morehira rent ya dukeo ya 1 year. Ogwa, nemadhi, aya nemadhi. Merei ba, edhe na. Una, Mheshimiwa Pavin, simama Pavin. Leo tutakukorogea Kikuyu mpaka Pavin anatoka Kericho na anafanya kazi kwa serikali. Na yeye amepatiana 10,000. Gongoi. Nita, wapi mafuta pasta ngina? Amen. Kaito hoere adwaya. Situaombe. Elekezeni mikono hapa. Mwathani thiniye walitwa ya Yesu Kristo. Wewe ndio ulipatia huyu mtoto mapenzi juu yangu. Na akaniombea mema nilipokuwa na tawazo wa askofu. Na siku ya leo Mungu wa milele, we wanted to teach her that good deeds are always rewarded. Ninaombea mama yake anapoanza safari mpya ya kuwa na biashara yake, ili aweze kulea watoto wake wawili. Mungu umpatie nguvu na umpatie uwezo.
Maandiko yanasema ya kwamba utatupatia nguvu ya kutengeneza utajiri. Naye huyu mtoto Mungu wa milele na mkabidhi mikononi mwako. Roho ya unyenyekevu ambayo tumeona ndani yake isiwahi ondoka ndani yake. Roho ya kunyenyekea na kutulia isiwahi toka ndani yake. Na katika masomo yake ambayo sasa yameingia katika ufadhili, Baba utamsaidia. And from this child, this house shall sing a new song. Let your Holy Spirit guide her, because her future is big. Her future is evident. In Jesus' name we pray. Amen. Kaeni tu hapo, tuwapake mafuta. Tasoma, sawa? Tusidie tena, okay? Sawa? Don't cry again. Mungu wabariki. Mutaonana na ndongo baada ya ibada. Tufanye mipango. Ngai amurathime inyuothe. Igwei. Dama arihira mutumia uyu mwaka mugima. Nake Mrs. Chloe, taruga mama. Uyu umete bururi wa United Kingdom. Mutumio sio murona hau. Na ndona mena murata wake. Wikaraga jona we. Kana we wa humu humu. Tukorawona ego kukwena biro ya taxation. Mrs. Chloe. Na kenia lehera mutumio inyoba oyo. Meri ikumi. Ewa gide tamia kairi. Tama kamia kairi utekuri harenti no guthukuma. Mokunora. Ugutu guhoguthakara ngai athie na inywe na mugie mbere nyita mwana waku guoko yokimwiraga ni wega ya guteithia ta imagine wajitie guteithia mamu anywe shukuru. Imagine mtoto wako anakusaidia akiwa shule, mpigieni makofi mazuri. Sasa wale wako huko juu network inafanya nini wakati tunasaidia mtu na nyinyi ndio mnaangusha network? Praise the name of the Lord. Dunguke mana mamele ujigire na dukahutie sine siako ujigire sine siako pesa hicho nini jo harago digo si hoera sio nile toma game milioni 20. Bahati hapa kuna kaanga hivyo eh mtoto wa mama hapa kuna kaanga hivyo tunakuaga tumebarikiwa sana. Munikubalie tu because it is our celebration Sunday.